Wanafunzi wanane wametimuliwa katika shule ya wasichana Moi Kapsowar huko Eldoret baada ya kugunduliwa kuwa ni wajawazito. Na kama anavyoarifu Elvis Kusgei, waliopata hasara kuu zaidi ni wawili wanaofanya mtihani wa KCSE mwaka huu. Anabukua bukua vitabu pengine akiwa na matumaini ya kujiunga na wanafunzi wenzake wa kidato cha nne. Binti huyu ambaye jina lake tumelibana amekwama nyumbani kwa madai kwamba shule ya upili ya wasichana ya Moi Kapsowar imemwondoa yeye pamoja na wenzake wawili kwenye sajili ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2016. Litolewa mapema sana, na mimi ningeonelea angepewa nafasi kusoma hadi wakati ambapo itafika wakati aenda ajifungue. Kupata hiyo nafasi ya kwenda mwaka shule, nimekuwa nyumbani na nimejaribu kusoma. Kinachokosesha usingizi wazazi hawa ni kwamba wanafunzi ambao ni watoto wao wanatatizika sana na kutengwa na wenzao ambao wanafaidi shuleni. Tuliambiwa mashule zingine walituambianga wanafunzi kama hawa wengine wao wametolewa tena waende nyumbani. Sasa wenyewe hatukufata nafasi mahali. Nikipata nafasi mwaka ujao kuenda kuendelea, sitashindwa, nitaendelea vizuri. Jambo hili litusukuma kwenda shuleni ili kuyatafutia majibu maswali haya. Lakini mwalimu mkuu Dina Cheruyot aliposikia tupo njiani akaingia mafichoni na kuisahau ofisi yake wazi. Baada ya jaribu ya kumpigia mwalimu mkuu aliyedinda kupokea simu zetu, tulifanikiwa kumpata mwenyekiti wa bodi ya shule Eliud Chelanga, ambaye alipata kigugumizi cha kujieleza. Na wazazi tumeenda tumepata wanafunzi wako nyumbani. Unless you are the German, lazima ujue what is happening in the school. As most of them, if a child is expelled, yeah, without the Ali kadhalika tulimtafuta afisa mkuu wa elimu Marakwet Magharibi, ambaye amedai kwamba ni hatia kufukuzwa kwa mwanafunzi na sasa anaitaka wizara ya elimu kuingilia kati. Who told you to begin inquired say that you only call us over negative things? Why don't you be calling me to share with me how has been the performance in KCSE? Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Kapsait, County Elgeyo Marakwet.